Asante sana Feti. Wakenya wamejitokeza asubuhi ya leo hapa mjini Dar es Salaam katika ubalozi wa Kenya. Nimezungumza na afisa mmoja wa IBC asubuhi hii, amenieleza kwamba namna ambavyo Wakenya wanajitokeza kuja kupiga kura inaridhisha, na wanatarajia mpaka zoezi litakapofungwa Wakenya wengi watakuwa wamejitokeza kupiga kura. Na kama unavyoona nyuma yangu ndio kituo ambacho Wakenya wanapiga kura siku hii ya leo. Naam, Wakenya wanasema nini kuhusu hii kura ya pili? Wakenya ambao nimezungumza nao, ambao wamekuja kupiga kura kwa msimu huu wa marudio, wengi wanasema kwamba wamefurahi kupiga kura kwa mara nyingine, kwa sababu kama wasingepiga kura, basi kiongozi ambaye angechaguliwa kuongoza kwa miaka mingine asingekuwa ametoka kwao. Kwa hiyo zoezi la kupiga kura wamelichukulia kama haki yao ya msingi. Ila wengine wamelalamika kwamba wametumia shilingi nyingi hadi kufika hapa, kwa sababu kituo kama hiki cha hapa Dar es Salaam kinachukua wakazi wa Kenya wanaoishi hapa katika mikoa ya Pwani, Zanzibar na hata Morogoro. Kwa hiyo wametumia shilingi nyingi kufika hapa kwa mara ya pili baada ya uchaguzi wa kwanza. Lakini wengi wanaonesha matumaini yao kwamba Kenya itakuwa ya amani, na vile vile kwamba haki yao ya msingi inakuwa imetimizwa kwa kupiga kura siku hii ya leo. Kabla ni kuache uende, tuongee juu ya wale, kuna wale wengine wanasema kuwa hawata participate kwa hii kura ya pili, wanasema kuwa wata boycott kwa sababu hapa nchini kuna wale wanapiga kura na kuna wale wamesema hawatapiga kura. Kiukweli Betty, hakuna taarifa yoyote kama hiyo hapa mjini Dar es Salaam. Labda ni kwa sababu wapo ugenini, lakini swala la kuandamana ama kupinga uchaguzi huu wa hapa Dar es Salaam nchini Tanzania, swala hilo halijaonekana mpaka hivi sasa. Na sidhani kama itatokea hilo. Wengi wanaonesha tu kwamba wamefurahia zoezi. Kwa hiyo swala la kuandamana ama kupinga marudio haya uchaguzi kama ilivyotokea kwa baadhi maeneo ya nchini Kenya, hapa Tanzania halipo. Wengi wamejitokeza kupiga kura na wanaendelea kupiga kura. Nadhani wale ambao hawatojitokeza kupiga kura basi watasalia.